Habari za usiku mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Taarifa za mvua zinaonyesha kwamba baadhi ya maeneo yaliweza kupata mvua kama tunavyoona katika ramani ya nchi yetu, ambapo mvua kubwa kwa leo ni milimita 23.2 na ilinyesha kule Bukoba mkoani Kagera. Picha za satellite zinaonyesha kuwepo kwa mawingu kiasi hasa maeneo ya kati ya nchi yetu, magharibi mwa nchi na nyanda za juu kusini magharibi. Usiku wa leo mpenzi mtazamaji, tunatarajia kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya magharibi mwa nchi kwa usiku huu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na ngurumo katika sehemu chache. Na maeneo mengine ya nchi yote yaliyosalia kwa usiku huu kutakuwa na hali ya mawingu kiasi. Hapo kesho mpenzi mtazamaji, tunatarajia kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi na nyanda za juu kusini magharibi, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na ngurumo kwa sehemu chache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara pamoja na mkoa wa Ruvuma, hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini, mkoa wa Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi yetu, mikoa ya Dodoma na Singida, kwa kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani yote, ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kaskazini kwa pwani ya kusini, na bahari itakuwa na mawimbi madogo madogo. Katika ziwa Victoria, pepo zitavuma kutoka kaskazini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na ziwa Victoria litakuwa na mawimbi madogo madogo. Na hapo kesho mpenzi mtazamaji, kiwango cha juu zaidi cha joto katika nchi yetu kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 33 katika miji ya Zanzibar na Moshi. Mawio ya jua mpenzi mtazamaji yataanzia katika mji wa Mtwara saa 11 na dakika 57 na yatamalizia katika mji wa Kigoma saa 12 na dakika 48 nyakati za asubuhi. Wakati machweo ya jua yataanzia katika miji ya Tanga na Pemba saa 12 na dakika 33 na yatamalizia katika mji wa Kigoma saa 1 na dakika 10 nyakati za jioni. Na kiwango cha juu zaidi cha joto barani Afrika kwa kesho kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika jiji la Accra nchini Ghana. Na huo mpenzi mtazamaji ndio mwisho wa utabiri huu wa hali ya hewa. Nikutakie tu sikukuu njema.